kuchaguliwa recruitment, kikosi cha jeshi, kikosi cha askari, bila shaka umri unaohitajika ni umri wa vijana. Kuna umri ambao kwamba wataweka kuanzia umri fulani mpaka umri fulani. Uangalie huo umri kwa makini, utakuta huo ndio umri wa ujana. Na hakosea alosema ash-shamsu la tamla an-nahara fi akhirihi kama tamla an-nahara fi awwalihi. Ukali wa jua wa asubuhi si sawa na ukali wa jua wa jioni. Saa 3 asubuhi na saa 11:30 jioni baada al-asr, tizama tofauti ya jua ya wakati wa asubuhi na jioni. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته وادعى بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحباب، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. شبابنا اليوم رجالنا في الغد. أحبتي في الله، سفك وكملف نزاك من يزمه نرحمنا أمان زنفكيك ينغزيويتو mwalimu wetu mbora wa kuigwa katika kila sampuli ya ibada Abul Qasim. Naregesha shukurani tena kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuafikia safari tuloisafiri kutoka inchi jirani kama mlivyoambiwa inchi ya Kenya, na kuja kufanyia ziara ndugu zetu ambao kwamba wako katika hii inchi, ndugu zetu ambao kwamba wanaswali wakitawada, wakiweka vipaji vyao vya uso juu ya mgongo wa ardhi wakisema subhana rabbiyal a'la. Na pia nasema hii ni tawadhu ya hali ya juu ambao kwamba alifanya kakangu ndugu yangu katika da'wa, na muomba Mwenyezi Mungu anitakabalie mimi pamoja naye, bali na wote ambao kwamba wako katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Nasema hii ni tawadhu ya hali ya juu ambayo kwamba ameifanya yeye kuketi chini eti anisikize mimi, na mimi ni nani kuzungumza mbele yake, bali ni sunna katika sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Siku moja mtume amemfuata mwanafunzi wake sahaba wake Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an. Mtume akamweleza ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee nami chochote katika Qurani ya salam. Mtume anamuuliza Ibn Mas'ud, ama anamtaka Ibn Mas'ud amsomee, nani ambaye kwamba anastahili asomehewe na nani? Bila shaka ni mtume awe ni mwenye kumsomea Ibn Mas'ud, kwa sababu
aloteremshiwa hiyo Qur'ani ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Lakini mtume anamfuata mwanafunzi wake Ibn Mas'ud anamwambia iqra alayya alqur'ana, nisome nami chochote katika Qur'ani. Ibn Mas'ud akapigwa na butwa akamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallama aqra alayka wa alayka unzila ya rasul Allah, nikusomee wewe Qur'ani na wewe ndiye uloteremshiwa Qur'ani. Mtume akajibu akasema uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda nisikie hiyo Qur'ani ikisomwa na mwingine asokuwa mimi, nami nitaichukua nafasi ya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu na kakangu kishki Mwenyezi Mungu amhifadhi. Akaamua kuchukua nafasi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ya kusema uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kusikia hiyo Qur'ani ikisomwa na mwingine asokuwa mimi. Maudhui ambayo kwamba Mwenyezi Mungu akituafikia ahibati fillah, katika hii member ya vetinari ni member ya yule ambaye kwamba hana member hasa akiwa ni mgeni kama mimi. Anwani ambayo kwamba nimeamua niwe ni yenye kuizungumzia ni shababuna liyom rijaluna fil ghad, vijana wetu wa leo kesho ndio tegemeo wa umma. Shababuna liyom rijaluna fil ghad, vijana wetu wa leo kesho ndio tegemeo wa huu umma. Na nikichukua mada kama hii ni ndugu Waislamu, haimaanishi tumewasahau wazee wetu, hasha wakalla, bali twasaidiana pamoja na wazee wetu ili hawa vijana kesho wawe ni wenye kutegemewa katika umma. Hawa vijana ambao kwamba tunasema kesho watakuwa ni tegemeo wa umma ni vijana aina gani? Kwa sharti in rabbainahum wa allamnahum, ikiwa hao vijana tutawapa malezi ya Kiislamu, ikiwa hao vijana tutawaelimisha wapate mafundisho sahihi ya Uislamu, bila shaka hao vijana watakuwa ni wenye kutegemewa siku za usoni. Wa illa, lakini tupate vijana ambao kwamba ni vijana wa maskani, ni vijana ambao kwamba masaa yao mengi wanapoteza kwa Facebook, si kuwa wanafanya da'wa, wanamwasi Mwenyezi Mungu katika ma Facebook. Ni vijana ambao kwamba hawajui kuswali wala kutawadha, tusitarajie hawa vijana kesho wawe ni wenye kuinusuru hii dini ya Allah, hasha wakalla. Labda tumuombe Mwenyezi Mungu hiyo generation iwe ni yenye kumalizika, ije generation nyingine, na hiyo generation itakayokuja ipate malezi ya Kiislamu na ipate mafundisho ya Kiislamu, labda hapo tutakuwa na matumaini. Farrasulu sallallahu alayhi wasallam kana fi 40 min umrihi, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam wakati alipopatilizwa ama wakati alipopawa utume alikuwa katika umri wa miaka 40. Wa Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu kana fi 38 min umri, na Abu Bakar wakati anaukubali Uislamu alikuwa ana umri wa miaka 38. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana miaka 40. Right hand side yake kuna Abu Bakar, upande wa kulia ni kwake kuna Abu Bakar. Abu Bakar ana miaka 38. Wa kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi 28 min umri, na Umar alikuwa ana miaka 28. Abu Bakar ana miaka 38 na alikuwa right hand side wa mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni siddiqul umma. Umar ambaye kwamba alikuwa ni left hand side ya mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana umri wa miaka 28. Tizama ar-rijalu hawla ar-rasul, watu walokuwa pembezoni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka utapata jawabu walikuwa ni vijana. Muadh ibn Jabal alikuwa ana miaka 18. Zubair ibn al-Awwam alikuwa na miaka 12.
سيدنا علي miaka 12 pamoja na akwali kadha kutoka kwa wanavioni hao wote ndugu waislamu walikuwa katika umri wa ujana walikuwa katika umri wa ujana fashababu humu alladhina nasaru rasulullah sallallahu alayhi wasallama vijana ndiye walomnusuru mtume wetu sallallahu alayhi wasallama fashabab humu alladhina nasaru din vijana ndo wale walo inusuru hii dini taraku dunya bimataiha min ajli nusrati din waliwacha dunia na starehe zake kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu badalu arwahahum wa amwalahum min ajrati nusrati din alislam walitoa mali zao bali walitoa nafsi zao kwa ajili ya kuinusuru hii dini ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu kuna vijana ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa tazkia ndani ya Qur'ani ashabul kahf vijana ambao kwamba ni maarufu kwa kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu anawapa tazkia ndani ya Qur'ani anasema innahum sittiyatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda kwa hakika walikuwa ni vijana kwa hakika walikuwa ni vijana na kijana akisoma Qur'ani afike kwenye aya kama hii basi awe na ghera awe na ghera hawa ni vijana wapi ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa tazkia na mimi mbona nisiwe kama wao Mwenyezi Mungu anasema innahum fityatun amanu bi rabbihim ama kwa hakika walikuwa ni vijana walomwamini Allah walikuwa ni vijana walomkubali Allah walikuwa ni vijana walomshiba Allah basi kwa wao kumwamini Mwenyezi Mungu akawazidishia uongofu ukipenda sema namna walivyomwamini Allah ungemchukua mmoja katika hao vijana umkate kidole chake damu imwagike basi damu ingejiandika la ilaha illa Allah damu ingejiandika la ilaha illa Allah kwa namna walivyomkubali Mwenyezi Mungu jalla jalalu kama vile kijana wa leo wa 2012 anavyojigamba anasema mimi ni Manchester damu yani mkate kidole chake damu imwagike juu ya mgongo ardhi itajiandika Manchester kwa sababu ni Manchester damu hao vijana ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawataja ndani ya Qur'ani anasema innahum fityatun amanu bi rabbihim ama kwa hakika wao walikuwa ni vijana walomwamini Allah Mwenyezi Mungu akao ni mwenye kuzidishia uongofu ahibati fillah sasa hivi ulimwengu unatupa macho kwa vijana sasa hivi ulimwengu unawaangalia vijana hata kabla hatujazungumzia nafasi ya kijana katika dini ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu tizama wanaochaguliwa katika wachezaji wa mpira ni nani wanaochaguliwa kama si vijana nani asomjua mchezaji aliyotambulikana kote ulimwenguni kwa jina Maradona namna alivyokuwa ni hodari kwa uchezaji wake je sasa hivi yuko wapi jawabu amestaafu sikuwa hajui kucheza pamoja na kuwa ulimwengu ulimkubali namna uchezaji wake lakini umri haumruhusu tena Sasa hivi ikichaguliwa recruitment kikosi cha jeshi kikosi cha askari bila shaka umri unaohitajika ni umri wa vijana kuna umri ambao kwamba wataweka kuanzia umri fulani mpaka umri fulani uangalie huo umri kwa makini utakuta huo ndio umri wa ujana na hakosea alosema Ash-shamsu la tamla'u an-nahara fi akhirihi kama tamla'u an-nahara fi awwalihi. Ukali wa jua wa asubuhi si sawa na ukali wa jua wa jioni. Saa 3 asubuhi na saa 11:30 jioni baada al-asr, tizama tofauti ya jua ya wakati wa asubuhi na jioni. Wakati wa asubuhi kutana na mwenzako barabarani. Mmeanza kuzungumza mazungumzo yamewachukua muda. Labda mmoja wenu atasema twende pembeni kwenye kivuli kutokana na ukali wa jua. Ama jua la jioni
jua la jioni karibu la zama, ni jua ambalo kwamba halitishii, si lolote, si chochote. Jua la asubuhi kwa hakika ni umri wa ujana, na jua la jioni kwa hakika ni umri wa uzee. Ashamsu la tamna unnahara fi akhirihi kama tamna unnahara fi awali. Na hata wasemi wa lugha ya kizungu walisema, old broom knows all the corners but the new one sweeps better. Kifagio cha zamani, kifagio cha zamani kinajua pembe zote za nyumba, lakini kifagio kipya ndiye kufagia kwa uzuri. Kifagio cha zamani bimaana kimezeeka, kimefagia miaka nenda miaka rudi, kimezeeka. Ukitumia kufagia kinabakisha nyuma uchafu. Lakini kifagio kipya, kijalie ni umri wa ujana, wakati unatumia kifagio kipya kufagia, kwa hakika kinafagia kwa uzuri na hakibakishi uchafu nyuma. Tatizo bado haujapata muda, ama ufagio huo hujapata muda wa kujua pembe zote za nyumba. Umri wa ujana. Na hata njoo katika maumbile aliyotuumba kwayo Mwenyezi Mungu, mtizame mzee namna umbali anaotizama na kijana anavotizama. Sasa hivi kuna mzee anaweza keti pembeni atupe macho pembe ya pili ya msikiti asimjue ni nani, lakini kijana kwa ukali wa uoni wake masafa marefu akamfahamu yule aliyoko kule ni nani, kwa namna ambavyo kwamba ana upeo wa kuona. Hata usikizaji, wewe ni kijana, zumza na mzee wako nyumbani ambaye kwamba umri wake umezidi miaka 60, miaka 70. Labda utamweleza babako baadhi ya maneno, baba asikuelewe, baba asikufahamu, akuulize mwanangu asema nini. Lakini kutana na kijana mwenzako barabarani, jaribu kuzumza naye kwa sauti, mwapishana sauti, basi mtakuwa ni wenye kufahamikiana, mtakuwa ni wenye kuelewana, kwa sababu nyote mna usikizi mzuri. Hata kumbukumbu, hata akili. Tizama akili ya kijana na akili ya mtu mzima. Bila shaka akili ya kijana ni simako. Sasa hivi kuna jambo naweza zungumza, labda tukirudi baada ya mwaka miaka miwili, kijana namna alivonielewa siku zile utadhani nimezungumza jana. Na mzee weza kuwa naye nyumbani, umemweleza jambo asubuhi, katikati ya mchana mzee akataye mwanangu hujanambia. La, usitete naye, kwa sababu namna umri wake unavozidi kwenda, basi Mwenyezi Mungu anampunguzia maumbile. Mwenyezi Mungu anampunguzia maumbile, hata nguvu za kimwili. Khitabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Enyi kongamano la vijana, yeyote katika nyinyi ambaye kwamba anaweza harakati za ndoa na aoe. Mtume Khitab amewaelekezea shababu al-umma, ya ma'shara ash-shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, yeyote miongoni mwenu anayeweza harakati za ndoa basi upesi na aoe. Basi ndugu Waislamu, ikiwa ulimwengu umetambua nafasi ya kijana, basi dini ya Allah zaidi imetangulia kutambua nafasi ya kijana. Ikiwa ulimwengu umetambua nafasi ya kijana, basi dini ya Allah zaidi ilitangulia kutambua nafasi ya kijana. Na hata kuna baadhi za ibada, ukitaka upate raha yake ni ufanye hizo ibada katika ujana wako. Mfano, wale ambao kwamba wamebahatika kwenda safari ya haji, watizame harakati ambazo kwamba mahujaji wanazozifanya za kwenda Mina, za kwenda juu ya mlima wa Arafa, za kushuka magharibi na kuelekea Muzdalifa, na kurudi Jamarat na kwenda tawaf. Hizi harakati zote, kila atakayerudi baada ibada ya hija atakwambia, wallahi ukitaka upate raha ya hija nenda katika ujana.
wangapi katika wazee ambao kwamba wanapata taabu katika hii ibada ya hija, utawasikitikia na utawahurumia. Ukitaka raha ibada hiyo, ifanye katika ujana wako. Ibada ya kufunga, Mwenyezi Mungu anasema, faman kana minkum maridhan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Yule ambaye kwamba Ramadhani itaingia na ikampata ilhali ni mgonjwa ama yuko juu ya safari, basi sheria Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, Mwenyezi Mungu anawatakieni uwepesi wala Mwenyezi Mungu hawatakii uzito. Basi Mwenyezi Mungu akasema, wale ambao kwamba wataingiliwa na Ramadhani ilhali ni wagonjwa ama wako juu ya safari, wawe ni wenye kula kisha Ramadhani ikiondoka watakuwa ni wenye kulipa yale masiku ambayo kwamba walikuwa ni wenye kula ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu akasema, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao kwamba hawawezi kufunga, wanahisi taabu na uzito na balaa wakati wanapofunga, basi wao wawe ni wenye kutoa fidia, wawe ni wenye kulisha chakula, na wao kwao hakuna kufunga kabisa. Ibn Abbas, tarjumanul Qur'ani, huyu kijana anasema, Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwakusudia hawawezi kufunga ni watu aina mbili na hakuna watatu. Wa kwanza ni mgonjwa ambaye kwamba hatarajii kupona hata baada ya Ramadhani. Ni mgonjwa ambaye kwamba hatarajii kupona hata baada ya Ramadhani. Na wa pili ni mzee ambaye kwamba amefika katika umri wa uzee, umri ambao kwamba hawezi tena kustahimilia njaa, umri ambao kwamba hawezi tena kuilea njaa. Kila baada ya dakika kuhesabika anahitaji kula, kila baada ya dakika za kuhesabika anahitaji kunywa. Basi huyu awe ni mwenye kulisha chakula badala ya kufunga Ramadhani. Ikiwa huyu mzee hajaweza kufunga saumu ya faradhi ya Ramadhani, je, tutamweleza awe ni mwenye kufunga saumu ya sunna ya Jumatatu na Alhamisi? Hasha wakalla. Angekuwa ni mwenye kufunga, tungemwambia afunge Ramadhani, afunge Ramadhani. Yaonyesha hata hii ibada, hii ibada basi ipatilize katika ujana wako hizi ibada za sunna. Jambo la kusimama ndani ya swala, kuna baadhi ya misikiti utaingia utakuta kuna viti, kuna viti ndani ya msikiti. Kuna baadhi ya wazee ambao kwamba hawawezi kuswali ilhali wamesimama, na kisimamo ndani ya swala ni ruknun min arkani swala. Mwenyezi Mungu anasema, waqumu lillahi qanitin, na kisimamo ndani ya swala ni nguzo katika nguzo za swala, ni nguzo katika nguzo za swala. Ikiwa huyu mzee hajaweza kusimama kwa swala ya faradhi, hajaweza kuitekeleza nguzo ya kusimama ndani ya swala kwa swala ya faradhi, je, huyu mzee tutamwambia ainuke usiku swala ya qiyamul layli na suratul baqara? Hasha wakalla, hasha wakalla. Ndio maana anasema mmoja katika wasemi, ala laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashib, natamani ujana uniregelee japo siku moja niueleze huo ujana namna uzee ulivonifanya. Anakumbuka umri wake akiwa kijana, angeweza simama hapa nilikosimama akarusha mate akaanguka mlangoni, lakini amefikilia kwa umri ambao kwamba akirusha mate yanaanguka mguuni, yanaanguka mguuni. Anasema, ala laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashib, natamani natamani ujana uniregelee japo siku moja niueleze huo ujana namna uzee ulivonifanya. Ahibati fillah, kwa sababu vijana ni tegemeo, Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwaacha vijana nyuma. Mtume alijitabisha akajisumbua kuwapa malezi, Mtume alijitabisha na kujisumbua kuelemisha waijue dini yao. Yuko na Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas radiyallahu anhuma,
كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. الحديث رواه الإمام الترمذي. أنا سمع ابن عباس سيكوموجا نلقوا نيوما يكيباندو pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akanihusia kwa kusema ya ghulam, ewe kijana. Na lafzi ya alghulam, ndugu waislamu, ikitumika kwa lugha ya Kiarabu inaonyesha kijana ambaye kwamba bado hajabaligh. Na naam, wakati mtume sallallahu alaihi wasallama anaondoka duniani, Ibnu Abbas ana umri wa miaka 13. Mtume anamhusia يا غلام ايوه كجانا اني اعلمك كلمات كواكيكا نكفنزا بعد يا منينو احفظ الله يحفظ مهفادي الله ناوي الله اتكو هفادي ييوتا بيكوانبا انا تاكا اي فايدي اي فايدي وانا الله شرطي ناي ام هفادي الله نمو نزمغو اكيكو هفادي فالله خير حافظه مو نزمغو نمزوري ووينكو هفادي احفظ الله يحفظك muhifadhi Allah nawe Allah atakuwa ni mwenye kuhifadhi. Ihfadhi Allah tajidhu tujahaka ay amamak, muhifadhi Allah utamkuta Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Idha saalta fasalillah, ukiomba muombe Allah kwa sababu ni haki ya Allah. Usimpelekee mwingine ama usipeleke kwingine. Idha saalta fasalillah, ukiomba muombe Allah. وإذا استعنت فاستعن بالله، نوكتاك مساعدة وأين يوتتاك ومساعدك الله. نندو معنا كولياك أن يسأل ونمولز كلا مارا ملاوك. إياك نعبد وإياك نستعين، ويتو تقوبودنا ويتو تقوتاك مساعدة. كشم تم أكم ولزة. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. نجوا يا قوة هي للتي أكلين هي للفهام فيما لو أولي من قوتي أتكسانيك وانا أمك وانا واك مجينك وبنا دام ودوغك وقوة لو أتكسانيك كوني أنزوري ياك كنو فايشة ويوي باسي عواوزي وكا كنو فايشة إلا كوليل ليل ألو كنكي الله جل جلاله. وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء نلاو أولي منغوت أتكسانيك كو أجندا ياكو كدور ويوينا جنب لولوت لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك كاتوها ووزي وككدور إلا كوليل ليل ألو كوندكي الله. قال جل جلاله وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Anasema Mwenyezi Mungu na wala hamtotaka mnayoyataka mpaka atake Allah. Qala jalla jalalu wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na wala hawawezi wakamdhuru yeyote yule illa kwa idhni ya Allah. Qala jalla jalalu wa in yamsaska Allahu bidur wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa, na Mwenyezi Mungu akikuletea madhara hakuna wa kuyaondosha hayo madhara ila ni yeye Allah jalla jalalu. Qala taala qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal almu'minun. Anasema Mwenyezi Mungu, ya Muhammad waambie kabisa hayatotupata ila yale alotuandikia Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Mtume anamusia Ibn Abbas kisha namwambia haya nayokueleza, rufiat al-aqlam wajaffat as-suhuf, kalamu zimenyanyuliwa na kurasa zishakauka,
Haya ni mafunzo ambayo kwamba yanatoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama akimuhusia huyu kijana wa umma ibn Abbas, kwa sababu shababuna liyom rijaluna fil ghaddi, vijana wetu wa leo kesho ndio tegemeo. In rabbainahum wa allamnahum, ikiwa tutawapa malezi na ikiwa tutawapa mafundisho hii dini. Wataratan ma'a Muadh, na kuna wakati mtume anamwacha ibn Abbas anamwelekea Muadh ibn Jabal faqihu al umma. Mtume anamuhusia anamuuliza akisema, Muadh ibn Jabal, kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, nilikuwa nyuma na mtume alayhi salatu wassalam kwenye kipando, kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Mtume akamuuliza Muadh, ya Muadh, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa haqqul ibadi ala Allah, ewe Muadh, je unajua haki ya Allah kwa waja na haki ya waja kwa Allah? Muadh anamjibu mtume anamweleza, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye wanaojua. Ai la adri, sijui ya Rasulullah. Mtume anamweleza Muadh, haqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Allah, haki ya Allah, wala si feva, wala si feva anafanyiwa Allah, la, hii ni haki yake, maadamu khalaqaka fasawaka fa'adalak, alikuumba ni yeye Allah jalla jalalu, wama bikum min ni'matin fa min Allah, hamna neema yote ile inatokana na yeye Allah, wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha, mkihesabu neema za Allah hamwezi mkazihesabu. Hii ni haki ya Allah kuabudiwa, hii ni haki ya Allah kuabudiwa. Mtume anamjibu Muadh anamwambia, haqullahi ala al-ibadi, haki ya Allah kwa waja wake, an ya'buduhu, waja muabudu Mwenyezi Mungu, wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe, wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Allah. Na haimaanishi tuliandamana barabarani tukafanya fujo tukapiga kelele twataka haki yetu kwa Allah, hasha wakalla. Hii ni kwa fadhila yake na rehema zake na ihsani yake Allah jalla jalalu. Haki yetu kwa Allah, haki yetu kwa Allah, na sisi ni nani mpaka tuwe na haki yetu kwa Allah? Naam, akasema mtume sallallahu alaihi wasallama, na haki yetu kwa Allah, an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, yule atakayetoka duniani ilhali ni muwahid, yule ambaye kwamba atatoka duniani ilhali si mushrik, yule atakayetoka duniani ilhali anampwekesha Allah jalla jalalu, basi Mwenyezi Mungu hatomwadhibu. Hii ni haki yake kwa Allah jalla jalalu. Wa taratan ma'a al-ghulam, kuna wakati mtume anamwacha Muadh kama alivyomwacha Ibn Abbas, yuko na al-ghulam. Na tumesema al-ghulam ni kijana ambaye kwamba hajabaligh, kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa amal jidaru fa kana li ghulamayn yatimayn fi al-Madina, na ule ukuta alusimamisha Khidr akiwa na Nabii Musa, chini yake ulikuwa ni ukuta wa vijana wawili ambao kwamba hawajabaligh, mayatima katika ule mji, chini yake ilikuwa kuna khazina yao. Basi mtume kuna wakati yuko na al-ghulam wanakula, huyu kijana hajui adabu ya kula, adabu al-akl. Mtume anashuhudia ulaji wake. Mtume anajua huyu kijana kesho mtegemeo wa umma. Mtume anamnasihi. Mtume anampa nasaha, anamkumbusha kwa njia nzuri sana. Anamweleza, ya ghulam, samillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Ya ghulam, ewe kijana, daima unapoanza kula anza kwa jina la Allah kwa kusema bismillah. Wa kul bi yaminik, na kila unapokula kula kwa mkono wako wa kulia, usile kwa mkono wa kushoto, si adabu ya Kiislamu bali ni katika tabia za mashetani. Kisha akamuhusia kosa lake, akamwambia, wa kul mimma yalik, na daima kula chakula ambacho kwamba kimekuelekea, kula chakula ambacho kwamba kiko mbele yako, hasa kikiwa ni chakula aina moja, kikiwa ni chakula aina moja ama vyakula vimetofautiana. Wanavyoni wetu wamesema hapana makosa maadamu vyakula ni tofauti, lakini chakula kiwe ni kile kile unachokila, basi kula chakula ambacho kwamba kiko mbele yako. Hii ni mmoja wapo katika malezi ya Kiislamu. Tizama ndugu Waislamu, namna mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akijitabisha, akijisumbua kuelimisha hawa vijana wa Kiislamu na kuwapa malezi ya Kiislamu, kwa sababu kesho ndio tegemeo wa umma. Na mtume hakusimamia kuelimisha na kuwapa malezi tosha, la, aliwasumbua katika field work ama katika utendaji kazi.
mtume aliwaleta katika tanfidhi, katika yale ambayo kwamba amewasomesha. Mtume alikuwa akimpatia kila moja wadhifa, kullun lahu wadhifa, kila moja alikuwa anapata kazi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika hao hao vijana ambao kwamba mtume sallallahu alaihi wasallama amewaelimisha akawapa malezi, basi akawaleta uwanjani katika utendaji kazi. Mtume anamweleza Muad, ya Muad ruh ila Yaman, ewe Muad nenda zako Yaman. Muad anatumwa awe ni mwenye kulingania Uislamu baada ya kuketi chini ya mtume sallallahu alaihi wasallama, kupata mafundisho ya Kiislamu na kupata malezi ya Kiislamu. Mtume anamweka katika utendaji kazi. Wakati anatoka Muad, mtume anamshika bega lake anamwambia, ya Muad wallahi inni la uhibbuk, ewe Muad wallahi mimi nakupenda. Thumma usika, kisha nakusia ewe Muad, alla tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Nakusia ewe kijana Muad, usiwache mwisho sala yako kusema maneno haya, allahumma, ewe bwana Mungu, a'inni ala dhikrika, niwezeshe nisaidie utajo wako, wa shukrika, nakushukuru, wa husni ibadatika, nakufanyia wema ibada zako ya Allah. Mtume anamtuma Muad kwenda Yaman, anamweleza Muad na kutuma wallahi kuelekea Yaman, lakini sidhani siku utakayorudi Madina kama mimi nitakuwa hai. Na naam, siku aloregea Muad ibn Jabal katika mji wa Madina, alikuwa tayari kesha kufa mtume sallallahu alaihi wasallama. Muad anaingia katika mji wa Madina na huko anatokwa na machozi, anayakumbuka maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamtuma Musa ibn Umair, anamweleza taharrak ila al-Madina, ama wewe Musa ibn Umair shika njia nenda zako Madina, ukipenda sema fa awwalu safirin yatahaddathu bismi al-islam kharij Makkah, ukipenda sema kijana ama ambassador wa kwanza ambaye kwamba anazungumzia Uislamu nje ya mji alozaliwa, mji wa Makkah, alikuwa ni kijana ala wa huwa Mus'ab ibn Umair, naye ni huyu kijana Mus'ab ibn Umair. Wa awwalu da'iya yatakallamu bismi al-islam kharij ardi kana shaban ala wa huwa Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Naki wa kwanza katika walinganizi wa Uislamu ambao kwamba ama ambaye kwamba anazungumzia Uislamu inje ya ardi alozaliwa, alikuwa ni kijana naye ni Jaafar ibn Abi Talib. Sote twajua mateso ambayo kwamba maswahaba walipata mwanzo wa ulinganizi wa mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akawatoa maswahaba kwenda zao Habash, Ethiopia. Basi alikuwa mzungumzaji wao, spokesman wao, alikuwa ni kijana naye ni Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Mtume anamwambia ابن مسعود اجلس للقران اما wewe keti somesha watu qurani. Bilal arihna biha, ewe Bilal kazi yako ni kuadhini, hebu tuite katika jambo la swala. Hivi ndo mtume ndugu Islam alikuwa akitaamaliana na vijana. Bali mtashangaa wakati mtume sallallahu alaihi wasallama anagura kutoka Makkah kwenda Madina, wakati ule mtume ni wanted hayyan au maita, mtume anahitajika, anatakikana kwa Makuraish awe hai ama amekufa. Basi alomwacha juu ya kitanda chake ili Makuraish wakija wadhanie ni mtume, kumbe si mtume, alikuwa ni kijana. Na sote twamjua ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Bali mtume sallallahu alaihi wasallama yuko katika tandiko la mauti, dakika za kuhesabika anaondoka duniani. Kuna jeshi amelitoa lende kunusuru dini ya Allah jalla jalalu. Nani alompatia bendera ilo jeshi? Wala Usamata ibn Zaid qiyadata aljeish, alimpatia uongozi ama awe amir wa ilo jeshi
huyu sahaba kijana anaitwa Usama ibn Zaid, wa jundu hadha aljaysh Abu Bakr Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Khalid ibn al-Walid wa huwa man huwa wa Amr ibn al-As. Na chini ya jeshi kuna Abu Bakr, chini ya jeshi kuna Umar, chini ya jeshi kuna Khalid. Na sote tumjua nani Khalid. Khalid ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia laqab ama nickname Saifun min suyufillah, panga katika panga za Allah juu ya mgongo wa ardhi. Lakini bendera akakabidhiwa kijana mdogo Usama ibn Zaid, wa huwa shabun alladhi lam yablugh al-20 min umri, wakati huo ni kijana ambaye kwamba hajafikisha miaka 20, miaka 17 anaongoza jeshi. Na suala tawaulizana, hilo jeshi lilikuwa laelekea wapi? Ila Rum. Ila Rum. Wakati huo jeshi lilikuwa linaelekea Rum. Kwa mfano wa sasa wa kufahamika, sema ni kijana tumemchagua ana umri wa miaka 17, tumemkabidhi bendera, yalla twende, tumetawakali kwa Allah. Twende wapi? Twende kupambana na Amerika, kama super power ilivyo sasa hivi chini Amerika. Wakati huo wenye Rome ndio walikuwa katika super power. Ahibati fillah, hakada yanbaghi an nataamala ma ash-shabab, enyi ndugu zangu, wazee wangu, hivi ndio inatakana tuwe karibu sana na hawa vijana, kwa sababu shababuna al-yawm rijaluna fil ghaddi, vijana wetu wa leo kesho ndio tegemeo wa umma, kesho ndio tegemeo wa umma. Lakini kwa sharti, in rabbainahum, ikiwa tutawapa malezi, wa alamnahum, na tukawaelimisha, basi bila shaka tashuhudia matunda yao siku zinazokuja. Na tukiwazungumzia vijana walotangulia, vijana wa kisahaba, hatutowamaliza kamwe, hatutowamaliza kamwe. Mwisho itakuwa ni kauli sote kwa fikiana kwa maneno ya Allah, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Huo ni umma tayari ushapita, ushaenda na vitendo vyao na amali yao. Khalid hatorejea tena, Musa ibn Umair hatorudi tena katika hii ardhi, Ibn Umar, Ibn Abbas, wote hao hawatorudi tena katika hii ardhi. Ni umma tayari ushapita, wana amali yao, na nyinyi mna amali yenu. Narejea kwenu enyi vijana wa kileo ambao kwamba mko chini ya bendera ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, na kuuliza na pia najiuliza, madha qaddamta lidinillah, lipi umetanguliza katika dini ya Allah? Mundu mata wa anta tusalli, miaka ngapi unaswali? Ma himmatuka fi hadha ad-din, je una hamu gani katika dini ya Allah jalla jalalu? Madha qaddamta lidinillah, umetanguliza nini katika dini ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu? Aturidu an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zad, wataka uwe pamoja na vijana wa kisahaba wao wametoka na zawadi kemkem juu mgongo ardhi wakimkabili Allah, na wewe hauna lolote, kisha wataka uwe pamoja na wao siku ya kiyama? Hasha wakalla, ni lazima ujifananishe na wao, uende ukaingia chini ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na yote atakayejifananisha na watu hata kama yeye si miongoni mwao, basi yeye ni miongoni mwao kwa kule kujifananisha na wao. Madha qaddamta lidinillah, umetanguliza nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, sab'atun dhillumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, watu wenye sifa saba watafunikwa na kivuli cha arshi ya Allah siku ambayo kwamba hakuna kivuli ila kivuli cha arshi ya Allah. Miongoni mwao wale wataja, washabun nasha'a fi ibadatillah, na kijana ambaye kwamba alinukia katika ibada za Allah jalla jalalu. Na miongoni mwa maswali utaulizwa siku ya kiyama, utaulizwa wa an shababika fima ablaita, ujana alokujalia Allah, huo ujana wako vipi uliharibu? Basi jua utakuwa ni mwenye kuulizwa kesho mbele ya Allah. Fawailun liman kana hudhud khairun minhu, ole wake, ole wake yule ambaye kwamba huyu ndege hudhud wakati wa Nabii Suleiman atakuwa ni bora kuliko wewe. Huyu ndege anaruka
anaenda mpaka Yemen, anaenda mpaka Yemen, anarudi na habari kwa Nabii Suleiman, anamwambia nimefika Yemen, nimekuta kuna mwanamke ambaye kwamba amefanywa kuwa ndo mtawala, ndiye mkubwa wao, na huyu mwanamke na watu wake wanasujudia juu mbali na Allah. Basi Nabii Suleiman akaandika barua akamkabidhi Hudhud, hebu peleka hii risala mpaka kule unakotoka. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Hii barua inatoka kwa Nabii Suleiman na inaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, msiwe juu yangu, msinijie ila mje ilhali nyinyi ni Waislamu. Hudhud anaregesha barua, akifika anaona wameketi chini, anaiangusha barua. Mwanamke anasoma hatima yake, yeye pamoja na watu wake wanaingia katika dini ya Uislamu. Ikiwa huyu ndege Hudhud anatoa mchango wake kwa dini ya Allah, je, mimi na wewe madha qaddamta lidinillah, umetanguliza lipi katika dini ya Allah jalla jalalu? Nasaha nitakuhusia ewe kijana, toa mchango wako kwa dini ya Allah, na wala si lazima uje usimame hapa useme amma baadi. La, mtume angetaka kuwafanya masahaba wote wawe ni wenye kusema amma baadi, basi angewafanya, lakini si wote. Si lazima uje useme amma baadi ndio utoe mchango wako. Hata wewe kijana uliko ndani ya Facebook, ijalie Facebook ndio membari yako, ijalie Facebook ndio membari yako, tangaza Uislamu kila siku, weka aya kila siku, weka hadithi, wakosoe wale ambao kwamba wanaonekana wanapotea katika Facebook na ni katika vijana wa Kiislamu. Wallahi utakuwa unatoa mchango wako kwa dini ya Allah, na uwezi jua ni nani pahala fulani inaweza kuwa sababu yake kuongoka ni wewe. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فإنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وأكثر الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، لا تؤاخذنا بما فعلنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا على من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في غزة وانصرهم في سوريا وانصرهم في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن ولاهم، اللهم مزق جمعهم ودمر ديارهم وشتت شملهم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الشهادة بصدق، فبلغنا منازل الشهداء وإن متنا على فراشنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة وألقى به في جهنم. وقوموا إلى صلاتكم، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وأقم الصلاة. يا شيخ أبو قتادة نمدياك هيو أبو قتادة ni mtu maarufu sana kule Mombasa nchini Kenya na Kenya yote kwa ujumla.
na hata hapa kwetu Tanzania. Kama wewe ni mtu wa mtandao, ukikliki tu Abu Qatada utampata. Sasa tunaye Sheikh Juma Amiri ambaye Abu Qatada leo anasema vijana, kaongea sana vijana, lakini Sheikh Juma Amiri sasa anaweza kumuona mzee kumbe kijana. Na Sheikh Juma Amiri yupo sasa, sina makamu ya mimi kumkaribisha, nimkaribishe ndugu yangu Sheikh Nuruddin ili aweze inshallah kumkaribisha Sheikh Juma Amiri. Sheikh Nuruddin falitafadhali. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، دوزانغو وإسلام نفسيانغو سيكوهي ليو نيكوينديليا كوا كاريبيشا وغينيويتو kama ambavyo tulivyomkaribisha Sheikh Abu Qatada kupanda juu ya mimbar. Sasa tena nidhamu na taratibu zinaonyesha nisimame tena nimkaribishe mzee wetu, Sheikh wetu, Sheikh Juma Amir. Lakini kabla ya kumkaribisha, nitumie fursa hii kumpongeza ndugu yangu Abu Qatada kwa hutuba ambayo wallahi thumma wallahi, wakati nilipokuwa namsikiliza nafsi yangu ilikuwa inasema kumbe wasikilizaji huwa wanafaidi sana. Kiwa unasema huwezi kupata utamu na huwezi kufaidika sawa na yule ambaye hasemi au anakusikiliza. Na subhanallah, maneno khutba wanasema watu wa Dar es Salaam, vijana wa Dar es Salaam wanasema khutba imekwenda shule. Na amejaribu kutupa mifano mbalimbali namna gani vijana wenzetu waliotutangulia walivyokuwa wacha Mungu, walivyokuwa wanapenda dini yao, walivyokuwa wanampenda Mola wao, walivyokuwa wanampenda mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata nyie wataalamu wa Facebook pia amewapa wasia, tumieni jukwaa hilo, mimbari hiyo, kusambaza aya mbalimbali za Qur'an, hadithi mbalimbali za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu mtangaze mtume Muhammad kama wenzetu wanavyomtangaza Yesu. Ama ukitumia mtandao ule kutongoza watoto wa Kiislamu mpaka wake za watu ndoa zinavunjika kisa ni Facebook, hakika hii itakuwa ni mtihani mkubwa kabisa. Ndugu yangu Masawe, kwa taarifa tu, maana siku hizi huyu bwana hawa mathna wanampelekesha, kwa hiyo sipati muda mzuri sana kukutana naye, lakini kuna message niliwahi kuipata, hata wewe sijakwambia, lakini leo nataka nikwambie wewe na Waislamu wote kwa ujumla. Kipindi ambacho alipofariki huyu uliomtaja milionea, mimi huwa akifariki Muislamu hata akiwa muovu vipi huwa anapenda kusema ya Rabbi msamehe. Allah anamwambia Mtume Muhammad, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minin. Amtaki Allah msamaha kutokana na makosa yake na awatakie msamaha Waislamu wenzake. Nilitumiwa message baada yule bwana kufariki, na sikuwa mwenye kujua kama ni Muislamu, nilikuwa najua si Muislamu. Baada kupata katika vyombo vya habari jina lake fulani bin fulani Muislamu, message iliyokuja kwangu, Sheikh, tazama sasa hivi tunavyokufuru mpaka watu sasa wanamchokoza Allah maksudi na hata kutihizai malaika wa Allah. Message inasema hivi: Sharobaro alipokuja Israel kuchukua roho yake alimwambia, usiniguse man. Tazama watu walivyokuwa watovu, yani ni watovu wa adabu. Malaika Allah anawasifu, anasema ni ghiladhun shidad la ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'aluna
ma yumarun. Usiniguse man. Sheikh nifanyeje? Nikamwambia mjibu kadha wa kadha. Kwa kuhofia labda anaweza nilivyomuelekeza akashindwa kujibu, nikasema mie nitakutumia majibu mazuri ya message ile, jawabu zuri kwa message ile, alafu emrushia aliyokutumia. Mimi nikaandika, haikuwa hivi men, bali Israeli alipokuja men. Akamwambia hapana men, sana time imefika men, lazima uondoke men. Ndivyo ilivyokuwa. Na nikasema na kwa ushahidi, kaondoka hajaondoka, alama ya kuuliza kama 20. Nikamrushia yule kijana, yeye akasambaza zile message. Sheikh Juma Amir ghaniyun anit ta'rif. Mimi sina haja kumweleza, lakini leo msikiti wangu na faraja kubwa sana. Nina furaha. Wallahi khutba iliyotolewa, nafsi yangu ilikuwa inasema mengi, ilikuwa inasema mie mbona sijawahi kutoa khutba kama hiyo? Naam. Ndivyo inavyokuwa. Sasa nikasema kijana katuburdisha. Kawasifu sana vijana wenzake, eh? Na kawafagilia, si ndio? Wazee msio na pressure, kuna mzee mwenzenu hapa. Sheikh Juma Amir karibu sana. Wallahi. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله ومن والاه وصحبه ومن والاه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. Tulikuwa tunavutana vutana hapa na Sheikh Nasser. Nifanye moja katika mambo mawili. Nienuke kusalimia watu au nienuke kuambia watu. Nikaamua kuwasalimia. Sheikh akanichapa. Akaniambia ni amri sasa useme na watu. Kwa hivi na sisi katika mafunzo ya mambo haya tunaambiwa intithalul amri khairu min sulukil adab. Kufuata amri ni bora kuliko kuandama adabu. Nimekubali kufanya yote lakini kwa masharti, sitawachelewesha kwa sababu sasa ni wakati wa harufu fulani kipiga katika pua hakusikizanwi. Kwa hivi nitajaribu. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumefurahi. Tena tumefurahi kweli. Tumefurahi kwa kila jambo. Kwa sababu tumejia watu wa kheri, hatujapata ila kheri, mfululizo wa kheri. Shukrani zetu kutualika, shukrani zetu kutupokea, shukrani zetu kutukaribisha kila mulipo nyinyi tumekaribishwa kufika. Hii ni heshima kubwa. Na heshima kutoka kwa mtu hailipiki hata ukataka kulipa. Kwa sababu hata mkenda sare, lakini kuna kuwa yeye ameanza, hili la kuanza huwezi anza tena. Kukianzwa kumeanza huwezi tena kuanza. Kwa hivi tumeshapigwa knockout kwa kuwa wenzetu wameanza. Mwenyezi Mungu atawajazheri nyote. Mwenyezi Mungu atawapa mazuri nyote. Mwenyezi Mungu atawapa mafanikio nyote. Mwenyezi Mungu atatupa kila lenye kheri. Mwenyezi Mungu atatuweka mbali na kila lenye shari. Hutuba ya leo yatosha sana kwa sababu imekuja moja kwa moja kwa vijana. Na mimi kila nikipiga macho hapa naona nyele nyeupe ni chache sana. Ni kusema kwamba huu ni kana kwamba ni uwanja uliohusishwa vijana. Babu mmoja wawili like myself tunasema jazakumullahu khaira
ikiwa mambo yatakwenda hivi ninavyoona ni alama ya kwamba kweli dini hii itarithiwa kuendelea. Dini hii itabebwa kwenda mbele. Kweli leo kuna nukia kuwa weekend. Na Ijumaa mara nyingi inaambiwa ndiyo siku ya matayarisho ya Jumamosi na Jumapili. Lakini naona hili hapa halibebi uzito. Kwa sababu vijana wote wako msikitini au vijana wengi wamekuwa msikitini, na hii ni alama kubwa sana. Hii ni alama ya nusra. Hii ni alama ya mafanikio. Siku mbili kabla sijaondoka Nairobi, siku mbili kabla sijaondoka kwa safari hii, kwamba niko vizuri sana. Amekuja alikuwa ataka kuniona. Lakini kwa sababu ya msururu wa watu, kwa sababu ni siku ya kufunga wiki, kukawa na kuchelewa, ameningoja masaa mawili. Anakwenda akirudi, anakwenda akirudi, mpaka tukapata nikamuomba msamaha, pole kijana, umekuja kwa sababu ya haya na yale, nimechelewa kukuona. Lakini wewe mwenyewe umeniona nilivyokuwa na wale ambao walikuwa wamekutangulia. Akanambia, Sheikh, sitapoteza wakati wako mwingi. Nimekuja, sitaki kulala weekend hii. Na kitu kinanisumbua, Sheikh. Na nimekiomba mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu, lakini najaribu kupata na watakao nisaidia kumuomba Mwenyezi Mungu. Kashtuka, kijana atakaoa nini? Kijana atafuta kazi nini? Kwa sababu yuko yumaliza kusoma, kuna na kupiga lami pengine kumtia hofu, anataka tuanze kumuombea Mwenyezi Mungu. Sasa hayo yananipitia rohoni wakati yeye wazungumza na mimi nafanya hesabu zangu. Huyu atakisha. Ameniambia hatapoteza wakati na ameningojea kwa masaa mawili. Kuna nini? Unajua mambo ya vijana bwana, wanakuwa na mambo mengi. Si kama wale ambao wamanuamiruhu nunakisuhu fil khalki. Kuna watu ukipewa umri mwingi unakuwa mambo hata ukiyataka hayangii tena. Lazima uswali sana kwa sababu mengine huwezi. Hupendwi tena. Huitwi tena, huletewi tena handkerchief za kutiwa mafuta mazuri. Ukawa unabusu tu hivi yamekwisha. Bas. Sasa nikawa nimechukua hima ya kutaka kumsikia. Nikawatoa ambao sina kazi nao pale ofisi, ngombea kijana ameningojea, tafadhalini mpeni nafasi, ana jambo ataka kwa sababu ameningojea sana. Akakaa kiti cha opposite yangu, akakizungusha, akaniangalia, anambia, wallahi Sheikh, nimekuja kwako nataka unisaidie kitu muhimu sana Sheikh. Na nimejaribu mimi mwenyewe, nimemwambia wazazi wangu na nimezungumza na marafiki wenzangu naowaweza, lakini bado nataka pia msaada kwa watu wazima wangu. Nini baba? Zungumza, sema, unanitia wasiwasi. Anambia, Sheikh, nataka uniombee dua moja katika maisha yangu. Tafadhali Sheikh, kila ukinikumbuka mimi niombee dua moja katika maisha yangu. Niombee Mwenyezi Mungu aitoe roho yangu katika safu ya kwanza ya swala atakayo mwenyewe. Niombee Mwenyezi Mungu akifika kuitoa roho yangu, aitoe roho yangu nikiwa katika safu ya kwanza ya swala anayotaka, ikiwa asubuhi, kwa sababu sina shida na swali zote kwa jamaa. Sikuwa ati na swala hii na swali, nikwambia basi mwambie Mwenyezi Mungu anifanyie mpango ala asri, au mwambie Mwenyezi Mungu anifanyie mpango wa dhuhuri. Anaambia, mwambie Mungu akitaka kutoa roho yangu anijalie niwe katika safu. Haya ni mageni kuombwa na vijana, lakini ni alama ya kwamba tunakwenda vizuri.
Ikiwa vijana, huyu ni yule ambaye ameweza kusema. Pengine kuna wale ambao hawajaweza kusema. Lakini tunawaombea nyote pamoja na yeye. Mwenyezi Mungu awape wema, mustahiki kuwa wema, mpaka muondoke na wema katika dunia hii. Dini hii kama alivyosema Sheikh Abu Qatada katika hutuba yake, Mtume ametegemea sana vijana. Na dunia nayo inategemea vijana. Ikiwa hawakutangaza uchafu ukafanywa na vijana, wazee hawawezi tena. Kuna sukuma sukuma kidogo ya afya, ya kutusha, kuonekana mzee, kuonekana pale. Namjua mzee wangu mmoja, ananihusuhusu kwa mbali. Nakumbuka ninavyosikia, umri wake ni mkubwa, hakuwa rika langu. Mwenyezi Mungu amrehemu, amekufa. Lakini nilienukia mimi kupenda mpira sana huko nyuma huko. Bala msiniulize Sheikh ulikuwa timu gani, niacheni hivi hivi. Twende taratibu. Lakini nasikia kuhu mzee, mimi nikimkuta katika 70 80 zake, ni mtu aliyekuwa na afya wakati wa nyuma na akicheza sana mpira. Hakujaliwa kupitwa wakati wake. Lakini sasa wakati umekwisha. Tukenda mpirani, namna utakavyojaribu utamkuta yeye, ni lazima atafute position yake katika stadium. Ana pahali pake maalum. Tulikuwa topajua. Mimi nikimpenda penda kwa sababu ya mbwembwe zake alizokuwa nazo katika miaka 80. Sasa hukaa pale anapokaa pana kiguzo, hutegemea magoli yote afunga yeye pale pale. Yeye pale alipo, ukiwa mbali waona vumbi, utafikiri ni yeye anafunga, ni yeye anachenga, ni yeye ana. Sasa huko mkuharibikiwa, anaupenda mpira bado, lakini anaucheza kwa kutegemea na kukunyosha miguu. Hakuna mpira huo. Tuelewana vizuri. So watoto wangu na khatibu wenu ambaye naye pia ni mtoto, Sheikh Nasruddin, Mwenyezi Mungu ampe taufik ya kutuwekea wenzake namna hii. Mwenyezi Mungu ampe taufik ya kutuletea umma utakaokuwa katika ndani ya msikiti over 98%. Hata sisi Nairobi hatujafanya hivyo. Amekuja, ametushuhudia, ametutembelea, ametuona, lakini sisi hatukuona yake. Haya ni mapya, na Mwenyezi Mungu atawapa taufik inshallah. Tumekuja katika mambo mbali mbali. Nataka kuwapa neno moja tu la kuwapa moyo, dakika kidogo. Katika mambo ambayo nimeambiwa kuzungumza au tumeombwa kuzungumza katika mihadhara ambayo itafuatia, sijui itaangukia msikiti gani au holi gani. Mimi sina ratiba, si uzee umekuwa mwingi kuhifadhi vitu kwa moyo, sasa imekuwa tabu sana. Kule nyumbani kwangu mimi hutafuta miwani na nikatukana watu, nikabrashi watu, nikaambiwa na mjukuu wangu, babu miwani si hiyo umvaa. Kwa hivi ni katika hali ya matatizo matatizo kidogo. Lakini nataka kuwahakikishia jambo moja limeulizwa. Shekhe, ni uhusiano gani ya Uislamu na Afrika? Sisi Afrika, dini hii inatuhusu kiasi gani? Nilizungumza habari hii katika moja ya mihadhara yetu hapo nyuma hapa nchini, lakini pengine haikufikia watu. Nataka kusema kwa mukhtasari sana, ambapo nitajibu hii kwa wakati mrefu, wakati wake ukifika. Sitaki zidaka zetu tulizopewa zende musiwe na faida yoyote. Afrika, ikiwa tutaiendea kijiografia, Afrika
na Uislamu. Ikiwa kuna watu watalialia, waache watu Afrika Magharibi walie, watu wa Afrika Kusini walie, watu wa Afrika Kaskazini wapige kelele, lakini sisi Afrika ya Mashariki, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nafikia hiwezekani kuwa imeshazungumzwa hapa, Uislamu kuna una tarehe kuingia watu. Kuna wale asabiquna alawalun, wale walioingia mbele, kuna wale walioingia baada darul arqam bin abil arqam, chuo cha mtume hicho, kuna wanafunzi wa kwanza, kuna wanafunzi wa Madina, kuna wanafunzi wa baada ya hijra, kuna wanafunzi mtume ana watu mbalimbali katika mwanzo wa Uislamu. Hili kundi la asabiquna alawalun, waislamu wa kwanza kabla ya wengine, Afrika Mashariki twahusika. Wengi hawajui. Sisi tumekaa wa Afrika, sipendi kuzungumza kwa Afrika na Uhindi na hivi, lakini ndilo suala lilivyokuja, siwezi kuligeuza. Afrika ya Mashariki ndio sisi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama soma tarehe vizuri, mtume alipeleka barua Misri, alipeleka barua Umman, barua Umman alipeleka. Nimemmsikia Sheikh Nasr au Ustadh Abu Qatada amesema kwamba Muadh bin Jabal ndiye aliyetumwa Yemen. Akitumwa Yemen ni wakati mtume amwambia hutanikuta, ikiwa alikwenda mwezi au siku 20 kwa safari za wakati ule, akirudi hakumkuta mtume. Hii ni kusema kwamba Yemen walipelekewa Uislamu mwisho wa umri wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipeleka barua Bahrain, mtume alipeleka barua miji yote ya Kiarabu kwa ufupi, mtume alipeleka barua na mtu mmoja au wawili. Afrika ya Mashariki, tusikae hapa tukajiona sisi ni Waislamu namba 2, kuna Waislamu namba 1. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituletea sisi Uislamu kabla ya kusilimu Umar ibn al-Khattab. Afrika ya Mashariki ilikuwa ina Uislamu. Kabla ya mtume kupeleka Uislamu Madina, Afrika Mashariki tulikuwa tushaletewa Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aligota door to door katika vijiji mbalimbali. Na pamoja na hizi barua alizopelekewa, si nyingi ambazo alipata jawabu nzuri. Kuna waliompa time tutafikiri, kuna waliomwambia hatutaki, kuna waliomwambia hatuamini mambo ya utume, jawabu mbalimbali. Lakini mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaka kutupa Afrika Mashariki utume, Uislamu, alipeleka kundi la masahaba 100 Habash. Habash ni wapi? Habash ni wapi? Ethiopia ni Afrika gani? Afrika Mashariki. Afrika Mashariki. Mtume alihakikisha ndugu zake wote, jamaa zake wote amewatuma kuja kuungana na sisi kutupa Uislamu. Hii fikra ya kuwa walikuja kukimbia kujificha kwa sababu ya kunusuru dini yao, haiwezekani kuwa Abu Talib aweza kumlinda mtume, Abu Talib ashinde kumlinda Ruqayyah mtoto wa mtume. Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Utalinda mtoto wa kike, utalinda mtoto wa kiume? Nani ataka kulindwa? Baina ya mtoto na mjukuu, nani mchungu zaidi?
mjukuu Sheikh. Kwa wale wajua hii mambo ya kuwa mtoto ni selfish. Wewe una kiu ulichokiza wewe. Lakini kwa watu wazima mjukuu ndio. Tuelewana vizuri. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka kutupa sisi Uislamu aliwaambia Waislamu, nendeni katika nchi ambayo kuna mfalme hadhulumiwi mtu kwake. Nendeni mkafanye dini yenu pale. Ina maana ndio nendeni mkaungane na wenzenu pale. Mtume amemtuma kuja Afrika Mashariki kutuletea Uislamu ndugu yake Jaafar bin Abi Talib, ambapo Mtume amwambia Jaafar, wewe umefanana na mimi na umbo langu na umefanana na tabia yangu. Hakutuletea messenger. Hakutuletea messenger. Ametuletea ndugu yake Bani Hashim. Mtume upande wa pili ametuletea binti yake Ruqiyya binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuja Afrika Mashariki kuungana kutupa salamu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi hatutaki inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana, imehepwa hii history, hatutaki kuizingatia, hatutaki kuisoma, hatutaki kuiona. Sisi twajua kwamba Mtume Muhammad alikuwa na wajukuu. Tunazingatia Hassan na Hussein na wale, hawa ni watoto wa mwisho. Mjukuu wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakupata wajukuu kwa watoto wake wa kiume. Alipata wajukuu kwa watoto wake wa kike. Ikiwa Zainab ndiye aliolewa kwanza, binti ya Mtume, alizaa mtoto wa kike akiitwa Umaima. Huyu ni mtoto wa kike. Tukizingatia upande wa watoto wa kiume, mtoto mjukuu wa kwanza wa kiume wa Mtume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtoto aliyezaliwa na Ruqiyya binti yake. Mtoto huyu akiitwa Abdallah, mwana Ruqiyya alihama kuja Habash akiwa na tumbo ya mimba. Mtoto huyu alimzaa Habash na akafa Habash. Kaburi lake liko Afrika ya Mashariki. Mtume ametuma katika Bani Hashim Jaafar bin Abi Talib, Ruqiyya binti Muhammad. Mtume ametuma katika Bani Abdiddar Mus'ab bin Umair. Mtume ametuma katika Bani Umayya Uthman bin Affan. Mtume ametuma katika Bani al-Asad Abdullah bin Jahash bin al-Asad na kadhalika. Makabila yote yale sallallahu alayhi wa sallam alituletea wafanye Uislamu na sisi. Now, si watu wote walikuja watumia, wanaume 80 na kitu na wasichana wanawake takriban 10 na kitu. Tuelewana vizuri. Watu hawa hawakurudi wote kwa Mtume. Kuna ambao hawakurudi tena. Kuna ambao walitawanyika huku. Sasa nawapa alama za huku tumalize maneno yetu kwa sasa. Hii ni mukaddima tu ya hutuba ambayo tutaieleza Afrika na Uislamu. Wakilia ngoa, wakilia huzuni watu wa Afrika zote. Lakini Mtume atatuuliza sisi, kwa sababu Mungu asema wataulizwa mitume na wataulizwa waliotumiwa wale watu. Je, alam ya'atikum nadhir? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuletea masahaba 100 kutueleza kutoka nyumbani kwake. Kutoka nyumbani kwake kuja kutueleza na kutufundisha Uislamu. Sasa nawapa alama 2-3. Mji wenu huu Mabruk
ni Darus Salaam. Katika Afrika yote ni mji huu peke yake. Sisi tusema Allahumma anta salam wa minka salam wa na hii ni Darus Salaam. Ndiyo mji katika Afrika ya Mashariki uliopewa jina la kutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni Darus Salaam, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nakaa nyinyi nuru ala nuru. Alama nyingine, nyinyi afalam yasiru fil ardhi fayanzuru kaifa, mnaambiwa nendeni. Nyinyi munayo miji ya kuionesha dunia kwamba nyinyi ni Waislamu wa kwanza. Ukristo hapa shekhe ndini ya hivi juzi wakiuza kahawa hawa jamaa. Ukichukua katika tarehe kubwa, nimechukuliwa mimi kupelekwa katika Ukerewe nini, ni jimbo, ni mkoa, ni wilaya ya Ukerewe. Nikatembezwa kwenda kuoneshwa kanisa la zamani zaidi Tanzania takriban. Nikaambiwa liko katika 70 au 90 hivi. Kwa hivyo dini hii iko hapa katika umri wa 70, 90. Sisi ni Waislamu kabla ya Umar ibn al-Khattabi katika dunia. Takbir. Sisi ni Waislamu katika miji tunayotoka, pwani ya kwetu. Na pwani ya kwetu na pwani ya kwenu ni mkondo mmoja tu. Pahali ambapo mimi nimezaliwa, kilomita 4 kuna mji waitwa Mnarani. Poleni sana ikiwa nitasema maneno pengine lugha hazishikani, nirudisheni kidogo, msiniache kisha mgaramu. Kwa shekhe alisemaje pale? Shekhe alikuwa na maana gani pale? Shekhe pale aliposema habari ya mnara, mimi ni shekhe narudishwa. Nikapiga break, ikiwa silijui neno, mabingwa wako hapa watanieleza, niseme kitanzania, sina shida. Hata kuhama mimi si matatizo. Sioni kama twahitilafiana hivyo. Now, kuna mji waitwa Mnarani, pahali nilipozaliwa mimi kwetu. Mnarani, mnara nini? Kwa kiasi tulichozoea mno, ingawa sasa lapotea hili neno, lakini mnara ni utambulisho wa msikiti. Ni kitu tukishajenga msikiti, hutiatia vitu vyaitwa mnara. Ukitokeza tu alama ya kwanza kuwa ule ni msikiti, alapa na minara bali, ndio. Ni kweli swe? Sasa, kijiji kile chaitwa Mnarani, pahali penye msikiti. Lakini kile kituo penye ule msikiti, nisikizeni vizuri kwa makini, hutuba kuonana kuna tabu. Tukipata fursa wacha tuambiane yanayotuhusu. Tuzungumza habari ya Uislamu na sisi wa Afrika Mashariki. Ule kile kijiji kile chenye huo mnara, ndio mji ule uitwe Mnarani, chaitwa Mnarani Club. Iko mpaka leo kitovu kikubwa cha utalii kwetu. Chatia noti sawa sawa. Mnarani Club. Sasa, kwa mafuhumi ya dunia sasa hivi, mnara ni msikiti, klabu ni pahali pa ulevi hivi. Katika Mnarani Club, huo msikiti unaoitwa Mnarani Club, manake sasa hivi kwa sababu ya utalii, jirani yake kumejengwa baa kubwa na night club pale. Watu wanalewa huku, wakenda wakikojoa pale Mnarani. Mnara huu ni msikiti uliojengwa kwa tarehe wanazozitoa wao, miaka 1000 na kitu. Wacha habari ya kanisa la Ukerewe la miaka baina 70, wenyewe wananisokota hivi. 70, 90 sheikh. 70, 90, haiwi nusu, haiwi robo, haiwi chochote. Tusikizane vizuri.
katika miji ya Bajunini angekuja Sheikh Bahero tungemwachia nafasi hii kuchambua hii. Katika miji ambayo Sheikh Bahero ndiko alikozaliwa, huku Mnarani nazaliwa sisi. Jamaa zetu hawa wako mbele baharini zaidi. Katika vijiji ama Pate au Siu kama mwaisikia, kuna msikiti wa Kiblaten. Katika tarehe ya Kiislamu, msikiti ukiitwa Kiblaten ni misikiti miwili tu duniani. Mmoja uko Madina, mmoja uko Pate. Maana yake msikiti wa Kiblaten nini? Maana yake ni msikiti ambao Mtume kabla ya kulekezwa Al-Kaaba alikuwa akilekea قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. تكون محمد ولتلت application هاي وتاكا كولكيزو الكعبة تتكوبة هيو نفس اكي وماكا هكوبيو نفسه نفسه يلكوين دا كابيو مدينة. Now katika ماكا katika Madina tuna msikiti ambao Mtume kwanza katika Maka Mtume amelekea tu kabla hajahama, alikuwa alekea Jerusalem, hakuwa akielekea Al-Kaaba. Alipokwenda Madina, hata leo mpaka leo huko msikiti wenyewe, wale ambao watapata bahati ambao wamekwenda au watapata bahati, ni mmoja katika sehemu ambazo zinatembelewa na Waislamu. Kibla cha zamani hapa, kibla kipya vimelekeana. Tuelewana vizuri? Yemen hakuna msikiti wa kibla mbili. Abu Dhabi hakuna. Syria hakuna. Hata kama Mtume alitembea kule, Misri hakuna. Hatujausikia popote ila sehemu za Pate, pwani hii, Indian Ocean. Kuna msikiti ambao Mtume kwa kuupeleka Uislamu mapema Afrika Mashariki, watu baadhi ya masahaba ambao hawakurudi Maka wala Madina kuungana tena na Mtume walishuka kule chini kabla ya Mtume hajalekezwa Al-Kaaba. Watu walikuwa waswali na Mtume kwa kibla cha Jerusalem. Hiyo ni Afrika ya Mashariki. Kwa hivi sisi si wageni, tutakwenda kumwambia Mtume nini? Aha, walikuja jamaa kuuza biashara za nguru na papa, wakatujulisha hawana wao watatupa sisi. Wakati huo wao hawana, watatupa sisi Uislamu namna gani? Kwa hivi ikiwa tutautupa Uislamu, Mtume atakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, hawa niliwapelekea Uislamu kabla ya kupeleka Madina, kabla ya Mtume akaenda Taif ashawambia Waislamu wende Habash. Kwa hivi kabla ya kwenda Taif, Mtume tayari alikuwa ashatuletea Uislamu Afrika Mashariki. Tuelewana vizuri au hatuelewana? Mkifuata katika mwambao wenu huu, wenye Bagamoyo, wenye Kilwa, wenye vitu kama hivyo, utapata athari hizi ziko. Ingawa sasa zitakuwa zimevunjwa vunjwa, wanakojolea watalii kwa sababu ya kuficha kujulikana kwa Uislamu mapema katika mitaa. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni maneno mafupi. Jivunie Uislamu ni wako. Mtume amekuletea wewe Uislamu hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutuweka sisi namba 2. Mtume hakutuweka sisi namba 3. Mtume alituweka sisi namba 1 katika utaratibu huu. Juzi tumekwenda Maka. Wale ambao wamekwenda, Mwenyezi Mungu atakubalie hija yao. Tumekwenda Maka, tumekuta kumbukumbu nyingi za shughuli zetu katika Maka ni kuheshimu, kukumbuka utaratibu wa muasisi wa mji wa Maka, aliyeanzilisha ule mji wa Maka. Rabbana inni askantu min dhurriyati
biwadin ghairi dhi zari'in inda baitikal rabbana liyuqimu sala. Mungu asamtume Ibrahimu amwambia Mwenyezi Mungu, nimeacha watoto wangu katika Maka wapate kuimarisha Maka ili watu waje wafanye ibada za swala na kadhalika. Mwanamke huyu ambaye aitwa Hajar, huyu mama ni mwanamke kutoka Afrika. Nabii Ibrahim alikuwa na wake waliotangazwa haraka haraka ni wawili. Kuna bibi wa Falastini, kuna na huyu msichana aliyetoka Afrika. Huyu mwanamke aliyetoka Afrika ndiye nyanyake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndiye mamake Nabii Allah Ismail. Nabii Allah Ismail yeye na mamake ndio watu wa kwanza, kama si Hajar mwanamke huyu tungekuwa leo hatuna Maka. Yeye tunaambiwa huku upande wa pili, inna safa wal marwata min sha'airillah, kupanda Jabal Safa na Marwa kwenda ukirudi ni katika tambuzi ya kazi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliadmire, Mwenyezi Mungu alipendezewa na mfumo wa mwanamke aliyeanzisha tawakul, kupanda jabali hili kutafuta maji, kupanda jabali hili kutafuta maji wakati yuko Maka peke yake na mtoto wake mchanga. Tusikizane vizuri. Mwanamke huyu atoka kwetu, ikiwa tutajivuna kwa kitaifa, hatoki katika miji ya Kiarabu. Now, kupanda Jabal Safa na Jabal Marwa imewekwa ni ibada ya lazima kwa kila Muislamu, awe kingi awe messenger, lazima. Tunamkumbuka nani? Tunamkumbuka yule bibi aliyeasisi Maka, mwanamke wa kwanza aliyeasisi Maka. Ikarudia bibi huyu kwa kutafuta maji huku na huku, faraja ikaja. Ilipokuja faraja, akatumwa malaika kuja kupiga ardhi na kutoa chemchemu za maji. Ile kupanda huku na huku ni kutafuta maji. Bibi huyo alipoyaona maji yametokezea, haya maji yatapotea, mimi maji natafuta, maji, ikabidi ayajengee vibirika yatulie pale pamoja. Kule kujenga kwa lugha ya Kiarabu kwaitwa zam, kukusanya kitu pahali pamoja. Yakaitwa mpaka leo kwa jina gani? Na ndiyo maji bora dunia nzima. Ndiyo maji bora ambayo kuyanwa ni sunna, ingawa watu wengine wanakuna kuna marashi ya waganga, lakini yale ndiyo maji yenyewe. Tuenda vizuri. Kwa hivi ndugu zangu, sisi si Waislamu namba 2. Tuchukueni Uislamu ukiwa dini yetu. Tujivunie Uislamu. Tujivunie. Nakumbuka miaka miwili iliyopita, labuda Sheikh Nasir atakubali, atakumbuka kwa sababu yeye bado Sheikh Nuruddin. Mwenye yuko hapa namgeuza jina bwana, namzaa tena na amenyamaza kimya ananiangalia tu. Sheikh Nuruddin, tulikuwa pamoja tukialikwa katika musim kama huu Mombasa, mimi na yeye na baadhi ya mashehe, kwenda kuijulisha nchi, manake kulibadilika siku hiyo matukio. Hatukupewa hutuba msikitini moja moja, lakini tuliekwa kiwanjani kuiambia dunia tumebakia kuwa Waislamu pamoja na kuwa ni Christmas. Yataka tulijue hili. Mpango ulioko duniani, waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa. Mpango ni kwamba na sisi tukufurishwe. Na Yahudi yataka tu utoe ishara tu, yatosha. Juzi tumeingiliwa na Muharramu hapa. Dar es Salaam ni mji una Waislamu wengi. Sikusikia hata katika redio za Kiislamu nilizilimilikia,
Pengine sisi twajivunia kule wa Tanzania ndugu zetu. Tukikaa Tanzania imesema nini? Ikitatamani tungepata fursa yenu ya kuwa wengi zaidi ya wengine. Tatamani. Hatukusikia mke na mkingoja Muharram kwa mizinga wala kwa bunduki. Kesho kutwa wataimba Waislamu Happy New Year. Happy New Year ya shangazi yako gani? Umegeuzwa, umegeuka ulipopenya tu papo umetiliwa Happy New Year. Happy New Year imeingia Muharram sio hii tarehe ngapi leo? Nani ajua? Nani ajua? Tena Muharram katika miezi mitukufu angalau tungepita hapo. Nani anajua? Naishamalizika. Watu hawajui. Lakini New Year kuna watu wamejiandaa. Siku ile mimi nitauza njugu kapu sita. Siku ile mimi inshallah nitapeleka korosho wale jamaa wataka sana korosho. Mimi nitapeleka benda kufanya promotion ya tarehe isiyokuwa ya Kiislamu. Saa hii katika miji yetu ya pwani yote mlengwa ni sisi. Tumeletewa hivi. Hata sisi Waislamu ndani ya msikiti twakubali kwamba zile zaitwa holidays. Inshallah katika holiday hii shekhe utakuja kuwa na sisi. Inshallah katika holiday hii tablighi itafanyika diani. Inshallah katika holiday hii, holiday gani? Nani aliyekutamsha neno la hata wewe waziita siku takatifu? Siku gani? Wala tusaluna yauma idhin. Mtaulizwa midomo yasema, habari zinaandikwa, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, tumedhibiti mambo. Mwenyezi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, na watashughulika Waislamu kila pahali. Kuna watakao kwenda kuwachomea mishkaki, kuna watakao kwenda kuwachongea madafu, kuna watakao kwenda ogelea pwani, wasichana wa Kiislamu. Mvipi wewe mbona ogelea? Ah, wewe hujui kwamba dini wa dunia hii ni holiday. Ala. Hivyo kwa hivi ndugu zangu Waislamu, wakati si munasi, matumbo yanadai, kuna watu wanarudi kazini, Mwenyezi Mungu awahifadhi na kazi zao, lakini nataka kuwapa kujivunia Uislamu ni dini yetu, ni dini ya mtume wetu aliyotuletea kwenye mikono yetu. Watu wote nchi zote za Kiarabu zilizopewa Uislamu, mtume alipeleka barua na mjumbe mmoja au wawili kulikokuwa kuna hatari. Sisi mtume ametuletea watoto wake, mmoja ni binti yake mwanarukia binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mjomba yake mtume katika Bani Zura ameletwa Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Wajomba wawili wa mtume, mjomba wa pili katika Bani Zura ameletwa Saad bin Abi Waqas katika mji huu. Mabalozi aliyowachagua mtume, yule balozi aliyempeleka Madina ndio mtume afike majumba ya Mesilimu. Kwanza kabla ya kuja Madina alimtrain kule Habash. Watoto wa kike katika mwanamke mtume aliyemuoa kwa pesa nyingi kushinda mwana Khadija ni msichana aliyetolewa mahari na dola ya Habash ambao walisilimu nchi nzima. Hakuna hata nchi moja ya Kiarabu ambayo ilimwatikia mtume ikasema tumesilimu wote isipokuwa Habash peke yake. Ndio na sisi tukapata kina Dar es Salaam, tukapata na maeneo mbali mbali ambapo athari zake tangu tuingie. Sijasafiri kwa gari wakati mrefu, nimesafiri jana. Tangu kuingia katika nchi ya Tanzania, ubaya ya nilikotoka kulikuwa na upungufu, lakini tangu nikanyage hata katika miji ambayo bado yaambiwa haina Waislamu wengi kina Moshi Arusha, kofia mbili mbili, kofia tatu tatu, kofia nne nne, unapata hapa Abduli, hapa Emedi, hapa Bakari, hapa nani. Hii ni alama ya kwamba tuko kitambo. Sisi si wageni katika dini hii, sisi si wa pili katika dini hii. Na inshallah
Sheikh Nuruddin namjua, akitaka kufafanua ufafanua nikamsikiza kama niliyekufa sisemi akitaka kufanya. Na hii kusema kweli mimi nimegusia, lakini mwaka jana nilipokuwa hapa nilingia katika gari la rafiki yangu akatia CD au ilikuwa ni radio fulani ilikuwa live wakati ule. Kuna shekhe simkumbuki jina, lakini alieleza namna ya Tanzania ilivyopata Uislamu mapema katika miji aloitaja. Nilinyamaza hivi nikimsikiza kama mwanafunzi panya mbele ya paka. Nikamsikiza, nikatamani kuwa nipate ile CD. Na tafadhalini ndugu zangu katika nyinyi, musikaya hapa, Sheikh Juma, Sheikh Katada, Sheikh Nuruddin, mkona, lazima tuwe tunajua kila kitu. Mengine tutaka kufundishwa na nyinyi. Ambaye aijua ile CD, pale nitakapoipata, ni zawadi kubwa sana kuwapelekea ndugu zenu katika jamhuri ya pili. Sisi katika kila nyanja zetu tunawakumbuka, tunawaombea Mwenyezi Mungu, tunafurahi ujasiri wenu sasa hivi, twaona mambo, tunatarajia. Na msituone hivi, sisi Kenya ufidhuli mwingi tu. Nasema hivi hivi. Sheikh Abu Katada anambia nisiseme ufidhuli, lakini naona kama nina sababu yangu. Wallahi sisi tuasomeshwa na nyinyi Uislamu. Na wajulisha shekhe yuko hapa. Sisi kujivunia kwetu, pamoja na mbio zote tunazokwenda, tafsiri ambayo twaitumia ya Kiswahili, ambayo katika Kenya tafsiri hii imepamba moto mpaka katika mikono mwa makafiri, tumewapa. Juzi ametukana Mtume Muhammad, tuwaambia hamumjui nyinyi, soma hii, soma hii. Tumezitoa maelfu na maelfu. Hakujaenuka mwanachuoni Kenya kuandika tafsiri ya Qur'an, tumepata kutoka Tanzania. Wallahi. Wallahi. Tafsiri ambayo sasa hivi Afrika Mashariki na Afrika ya Kati ndio iliyoshika mstari wa mbele ni almarhum Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, ni wetu. Ndugu yetu, babu yetu, mzee wetu, shekhe wetu. Lakini tukisema kwa mazazi, nani amemzaa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi? Mumemzaa nyinyi. Sawa? Tafsiri ya pili ambayo tunajivunia vunia na tustarehe lugha yake ya Sheikh Ali Al-Barwani. Sisi hatuna Barwani Kenya. Tuna Mazurui, tuna Al-Mandri, tuna Bakari, tuna Bwana Umari, Barwani hatuna. Barwani huyu kutoka kwenu. Tafsiri ambayo ndiyo tafsiri inayoongoza ulimwenguni, ulimwengu mzima, ndiyo tafsiri ambayo ina market kubwa, ndiyo tafsiri ambayo iko mikononi mwa Waislamu wengi, ni tafsiri ya Imam Ibn Kathir, imefasiriwa Tanzania. Imefasiriwa wapi? Vijana hapa ushujaa wao ni mkubwa sana, wameifasiri hii. Imetoka sasa kwa juzuu moja moja, mbili mbili, sijui kama tumefika katikati. Tafsiri ya al-Imam Sayyid Qutb, jamaa wameitia mkono hapa. Sisi bado tunaangalia angalia mambo na vipi Sheikh asemaje hapo. Hebu angalia tafsiri hii Sheikh amesemaje. Hebu angalia vijana wamesemaje hapo. Riyadhu Salihin, kitabu cha hadithi maarufu sana, kimefasiriwa Tanzania. Hatujafasiri zi. Huyu yuko hapo. Kama mimi mzee mwambie kijana ainuke mwambie. Pengine mimi sijaiona. Mimi namwambia ni mtu mtafuta miwani wakati nimeivaa, lakini yeye yuko bado soba. Kwa hivi ndugu zangu, jazakumullahu khairan. Wakati naam, alif kamus, kamusi za Kiswahili, uhodari wetu wote, kamusi tunanyonya nyonya hapa. Kwa hivi nyinyi hamuko nyuma vile, nyinyi si watu wa kusahauliwa, ni walimu wetu, ni wenzetu. Tunaona fahari kuambiwa kwamba nchi hii ni majirani zetu.
tunaona fahari kuambiwa nchi hii ni Waislamu wanaotuzidi. Hilo neno la Waislamu wanaotuzidi linatutoa machozi. Tungekuwa sisi. Lakini si hasadi, halitutoi machozi kuwahusudu, tunatoa machozi kwa sababu twatamani Mwenyezi Mungu atupe kama nyinyi. Pamoja na unyonge wenu, lakini yeye umetoa maraisi kina Sheikh Ali Hassan. Sisi tungekuwa na rais aitwa Ali Hassan kwetu. Asalamu alaykum. Aliku salamu Allah wabarakatuh. Jamani ndugu zangu, maji. Maji, Sheikh anataka maji. Mpe maji Sheikh. Eh, ya kwake hapa. Eh, nadhani mmesikia Sheikh. Na niwaambie kwamba insha Allah mashekhe wako hapa takriban siku tatu watakuwa hapa. Na leo wana muhadhara katika msikiti wa Mtoro. Na vile vile wakati wa magharibi na Sheikh Abu Qatada nadhani watakuwa muhadhiri pale. Kwa hiyo tuwe tunaisikiza Radio Imani kwa maana ya kwamba matangazo yote yanatoka pale Radio Imani. Kwa hiyo alhamdulillah tumefurahi Sheikh. Na kwa kuongezea tu Sheikh, pana sehemu inaitwa Kilwa. Naam. Kabla hajafa Mtume walitoka wazee watatu kutoka Kilwa kwenda Maka kwa jahazi. Wamefika wanaambiwa Mtume amezikwa siku ya tatu leo. Ya Rabbi. Sallu ala nabi. Allahu akbar. Wazee watatu wametoka. Wamefika wanaambiwa siku ya tatu amezikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni ndo hivyo, ndo Uislamu ambao na hata Kiswahili huwa tunawafundisha fundisha nyie. Nyie kuama tunasema kugura. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa mheshimiwa afande ndio wewe utazuia kidogo. Umeplakona umepangoa na una kimbe. Sasa kimbe tusaidie basi. Afande huko wapi tena uko hivyo? Jamani, sikia hivi jamani. Jamani, hebu msitie hivi jamani kaini hivi. Azie huko mstari mwanzo. Ngoja mstari bwana na msitie. Sasa toa. Masabe.